Nimekuwa nikihubiri ujumbe ambao una fanana na mambo ambayo tunapitia. Nimekuwa nikihubiri ujumbe ambao unalingana kabisa, kabisa, asilimia 100% na mambo ambayo tunapitia katika maisha ya kila siku. Na ili kwamba nikukumbushe, nilihubiri kuhusu kuwa mvumilivu na kuwa mstahimilivu katika maisha haya. Nikahubiri kuhusu kuondoa wivu katika maisha haya. Kuhakikisha wivu hauna nguvu katika maisha yako, katika maisha haya. Nikaingia sehemu ya tatu ambayo inasema ni lazima uendelee kufanya yale Mungu angependa ufanye. Maana dunia itakuonyesha haustahili kuendelea. Dunia itakuonyesha hata hiyo ndoa unakaa kwa kusumbuka. Toka, wachana nayo. Halo? Kwa hivyo ni lazima uendelee. Kama ni kazi, unakuta biashara, hii biashara yako haitafaulu. Kuna kitu kinakuambia, majambo linakuambia wacha, wachana na hiyo biashara. Na ni lazima uendelee kama utafaulu. Tukasema ukishikwa na wivu unaweza tupa mikono. Utasema bona watu wengine wanafanikiwa na mimi sifanikiwi. Kwa hivyo utashindwa kuendelea. Ama maisha yako yatadua. Vile vile tukasema ukikosa uvumilivu na ustahimilivu, utataka vitu vya haraka haraka. Na katika dunia hii vitu vya haraka haraka ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa mfano, hauwezi enda kwako useme in the name of Jesus ugari jipike na ijiwekele hapa na ujakicha jiko, hata hauna makaa. Yani lazima uwe na uvumilivu. Kama unataka ugari, ujue kuna makaa, ujue kuna kuhakisha jiko, ujue kuna maji lazima ichemke, ujue lazima upike ugari mpaka ndio uiwekele kwa meza. Ukiwa wewe ni mtu haraka haraka, utatupa matumaini na utaona ni kama maisha sio mazuri. Leo naenda sehemu ya ine. Nataka niongee kuhusu checking your self esteem. Ama kuangalia kujithamini kwako. Ni lazima ujithamini. Kwa sababu gani? Maisha tunayokaa na mambo ambayo tunakumbana nayo yanataka ya kuweke chini, ya kuonyeshe wewe sio kitu. Ya kuonyeshe wewe hauwezi. Wewe ni bure. And so ni lazima uangalie kujithamini. Lazima kuangalia kujithamini kwako. Kwa neno lingine, ni lazima uangalie heshima yako mwenyewe. Maana katika maisha haya mambo mengi ni yale yanatafuta kukukosesha heshima. Mambo mengi ndiyo yanatafuta kukosesha kazi yako heshima. Katika familia yako na watoto wako, mambo mengi yanatafuta kukosesha heshima ya watoto wako, kukosesha heshima ya mume wako, kukosesha, yani ukoseshwe heshima. And so ni lazima ujiamini, ujithamini. Watu wakikosa kukudhamini, wewe mwenyewe ujithamini. Haleluya. Yani ujiongezee heshima. Hata kama maisha yanakuweka chini, wewe jipe value. That's the word I can use. Give yourself value. Even if the world and its environment want to downfall you, my brother, you must give yourself value. My sister, you must give yourself value. Niseme hivi, our self-esteem lowers depending with what we face. Kujithamini kwetu kuna shuka hadhi kwa sababu ya mambo ambayo tunakutana nayo. Ukiona mtu ambaye hajithamini, ni mambo ambayo amekutana nayo ama amekumbana nayo.
ama mambo ambayo tunaona. Maybe I can bring this statement in English. Our self-esteem lowers depending with what we face. That is one. Depending with who we meet. And three, depending with what we see. Kuna mambo unaweza kutana nayo yashushe kujithamini kwako, uanze kujichukia badala ya kujiheshimu. Kuna mtu unaweza kutana naye uanze kujishusha hadhi na uwati, uanze kujichukia badala ya kujithamini. Kuna mambo unaweza ona yametokea yatume ukose kujithamini. Na haya yote yanatukia kulingana na vile umeweka mawazo yako. Depending on how you set your mind, all these things will happen. Depending on how you have set your mind, your self-esteem can lower or can be higher. Katika maisha haya kuna changamoto nyingi na shughuli zake ni kukuangusha hadhi. Jambo lingine niseme kuhusu kujithamini, self-esteem can be exaggerated. Ile kujithamini inaweza ongezwa chumvi ama kutiwa chumvi. Sio mbaya kujithamini, lakini usijithamini kiwango cha kuongeza chumvi ama kutia chumvi. Unakumbuka unakumbuka wakati mulikaa chini kupeana gumzo ama story, kukawa na mtu mwingine ameingia kaanza kuongeza hadithi zake chumvi hiyo, mpaka unajua hii hadithi imeongezwa kadhalika, imeongezwa Royco na vitu zingine. Yani kabisa unajua hiyo story si ile ya kweli, imeongezwa chumvi. Vile vile kujithamini kwetu, mtu anaweza ongeza chumvi. Kwa hivyo ni vizuri kujua usijithamini kuliko kiwango chako. Usijithamini kuliko vile ulivyo. Hata katika maisha haya tunaweza ishi, mtu anaweza ongeza chumvi vile anavyokaa. Tunaposema kujithamini, hatusemi uongeze chumvi. Tunasema ujiheshimu na ujione wewe ni mtu wa maana. Lakini kama ni level ulionayo, kubali uko hapo. Maana ukiongeza chumvi, unataka kuinuka kwa level ambayo hauko na sio ulio. Hiyo ndio tunasema kuongeza chumvi. And let me tell you, hiyo ndio itakupeleka kwa ile level ya pili tulisema. Utashikwa na wivu. Maana the moment utagundua ninaishi maisha ya kudanganya, utajichukia. Kwa hivyo tunaposema kujithamini, when you are saying that you have to boost or to check your self-esteem, make sure that you don't exaggerate your own esteem. Kaa kwa kiwango ambacho Mungu amekupa. Kwa hivyo, dawa ya kuishi maisha mazuri ambayo umejithamini kwa kiwango chako, the remedy is accept. Accept your level in life. Accept. Kubali. Kama biashara yako iko chini, wewe kubali iko hapo chini, lakini jithamini kujua kesho haitakuwa hapo. You see? Lakini ukifanya biashara yako ni kama ni kubwa na iko chini, let me, kuna wakati utajikuta utashindwa na maisha yako. So jikubali vile ulivyo.
Maana usipofanya hivyo, utafanya what we call self-denial. Utajikinai later. Ebu niongee kuhusu vizingiti tano vya kujidhamini. Wacha nianzie hapo. Kwanza nimefanya introduction, what is self-esteem? Ama kujidhamini ni nini? Kizingiti cha kwanza ningependa ni kuletee watu aina mbili. Kuna mtu ambaye anaenda kazini mwake na hajui ni... Magera gera marito.